Assalamu aleykum, karibuni tena kwenye channel yetu ya Sofiami. Jina langu naitwa Sofi na leo jikoni nitakuonyesha ni recipe ya kutengeneza maziwa mazito nyumbani. Na kwa recipe hii tutahitaji sukari kiasi kikombe kimoja ambayo unaweza kutumia gramu 250. Utahitaji maziwa yaliyoko fresh katika hali ya joto la kawaida vikombe viwili au unaweza kutumia gramu 500. Kisha kupata viungo vyako viwili, utachukua sufuria yako na kutia ile maziwa, alafu utaseti moto wako wa jiko katika moto wa kadiri, usiweke moto mkali sana wala usiweke moto mdogo sana. Ukianza kupika maziwa yako, utachukua ile sukari yako sasa, alafu utaitia mle kwenye yale maziwa, au unaweza kamua uanze kuichemsha kidogo alafu ndio utie sukari ni vile vile, au ungeamua kuweka sukari na maziwa kwa wakati mmoja bali haina tatizo. Utaweka sukari yako namna hiyo, utakuwa ukikoroga ili kusudi isistiki kwenye sufuria ile unapika, kwa sababu itakaposhika kwenye sufuria itaungua, kwa hiyo maziwa yako yataungua. Ila kama unatumia non-stick pan wala hakuna haja ya kuwa unakoroga kila mara, kwa sababu ile yenyewe haishiki, kwa hivyo haiwezi kuungua. Utakoroga na kuiacha ichemke. Angalia tu kwamba isimwagike, kwa sababu ni maziwa huwa yakichemka yanafanya kama kupanda vile. Utaendelea kuipika namna hiyo. Ila kama ni mgeni kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kulike hii video na kuacha comment yako hapo chini. Kisha kuchemka, labda imechemka kwa takriban dakika 20, utaendelea kuangalia progress ya hapo. Kisha utapunguza moto na kuacha maziwa yako yachemke kwa moto mdogo sana. Utaacha chemke kwa takriban dakika 30 mpaka 45 mpaka pale ambapo yanakuwa mazito kama ambavyo yanaonekana hapo kwenye video. Kama unavyoona hapo, maziwa yangu hayakustiki kwenye sufuria. Utapika paka na kwa mazito. Itabidi tu hapa tukumbushane kwamba unahitaji kuwa mvumilivu kidogo. Na pia unaweza ukatesti kwa kutumia mikono yako, vidole vyako, kidole gumba na kidole cha shahada, ukaangalia kama vile ipo stick, yani inavutika vizuri. Hapo ujue maziwa yako yapo tayari. Kisha baada ya hapo utazima moto wako. Ukisha kuzima, utaacha yapoe kidogo na utaweka kwenye bakuli, ama unaweka kwenye zile vyombo za kuhifadhia ambapo unaweza kutumia kwa mahitaji ya baadaye ama ya siku nyingine, na ambapo pia unaweza ukaiweka kwenye hifadhi kwenye friji mpaka wiki 5. Wala hakuna neno. Kama ni mgeni kwa chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubofya kengele inafuata baada ya kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video pale tunapotoa. Asanteni sana. Usisahau kushare na marafiki zako na wenyewe waweze kufaidika. Pia usisahau kuacha comment yako kwenye comment section hapo chini, na kwaherini, tutaonana kwenye video yangu inayofuata. Asante.